السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، أشكر الله تبارك وتعالى الذي جمعني وإياكم مرة تلو أخرى بهذا اللقاء الميمون مع كتابنا النبذة الميسرة من كتاب آداب الزفاف في السنة المطهرة. بعدكم حمدي الله تبارك وتعالى ناكم تكيا صلى الله عليه وسلم انتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kwanza na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabarak wa ta'ala. Pili, namshukuru Allah tabarak wa ta'ala ambaye amenijalia kukutana nanyi mara tena baada ya mara nyingine katika vikao vyetu hivi ambavyo ni mubaraka insha Allah, tukiwa pamoja na kitabu cha An-Nubdha Al-Muyassara. Ni ufupisho ambao ni mzuri katika kitabu cha Adabu Zafaf, Adabu za harusi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyotoa ishara min awal alkitab au risala ya kwamba An-Nubdhatul Muyassara ni kitabu cha Sheikh Abdul Harith Ali ibn Abdul Hamid Al-Halabi rahimahullah hafidhahullah. Na kitabu chenyewe ni mukhtasar wa kitabu cha Adabu Zafaf ambacho ni kitabu cha mwalimu wake ambaye ni Sheikh Al-Albani hafidhahullah wa rahimahu. Na hivi vitabu ni vyote ni mufid, asluhu wa mukhtasaruhu, vyote ni vitabu ambavyo ni mufid. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaendeleza nukta nyinginezo miongoni mwa nukta ambazo tumezungumzia, na kikao kilichopita tumemalizia kuzungumzia hurmat ityan almar'at min buriha wa hurmat ityan alhaid, wa haram wa kumwendea mwanamke katika tupu yake ya nyuma, na wa haram wa kumwendea mwanamke akiwa yuko katika hali ambayo ni haid. Thumma tukabainisha ni namna gani mtu anaruhusiwa kumwendea mke wake wakati akiwa katika haid. Fakulna yajuz lahu an yatamatta biha fi jami'i badaniha, anaruhusiwa akutane na mke wake katika sehemu zake zote za mwili isipokuwa maudhi alhayd, ile sehemu ambayo ya haidhi inatoka. Wama qad tamma bayan alhurmat alay, na zile sehemu ambazo tushabainisha uharamu wake, alladhi huwa dubur, ambao ni kumwendea mwanamke katika tupu yake ya nyuma. Kwa leo Allah tabaraka ta'ala atupe uwezo, tutaendelea na nukta ya 17 inayosema mata yajuzu itiyanuha idha tahurati, ni wakati gani mwanamume anaruhusiwa kumuingilia mke wake, idha tahurati, wakati akipata tahara. Na tahara ambayo tunaizungumzia ni at-tahara ima min al-haid au min an-nifasi, at-tahara min al-haid au min an-nifasi. La shak maulama wamewafikiana ya kwamba hairuhusiwi mwanamme kumuingilia mke wake akiwa katika hali ya haid au hali ya nifas, na wakakubaliana kwamba ataruhusiwa kumuingilia wakati akishatahirika. Lakini kukaja kutokea ikhtilaf, kaifa yatimu hadha tuhur, hiyo tahara inakamilika kwa mambo yapi ili mwanamume aweze kumwendea mke wake akiwa ametahirika, ni yapi ambayo mwanamke inafaa yatende ili aweze kumuingilia. Anasema sahibu alkitab, fa idha tahurat min haydiha wa anqata'a damu anha jaza lahu wat'uha ba'da an taghsila mawdi'a ad-dami minha faqat aw tatawadda aw taghtasila ay dhalika fa'alat jaza lahu ityanuha بقوله تبارك وتعالى فإذا تطهرنا فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أنا سيما
فإذا طهرت وكتي مونامك أنا بقوى طاهرة أنا بقوى طهارة من حيضها كتو كمانا نحيض وانقطع الدم عنها ندام إكاوى إمكاتيك عنها كويل مونامك جاز له وطؤها itakuwa ni halali itakuwa inajuzu lahu kwake watuha kumuingilia mke wake baada an taghsila mawdi addam minha baada ya kuosha mawdi addam minha sehemu ambayo addam sehemu ambayo ilikuwa inatoka damu mina kwa yule mwanamke ambao ni farj fakat peke yake au tatawadda au aoge au tatawadda au atawadhe أو تغتسل أو أوجه. أكسيما أي ذلك فعلت جاز له إتيانها. جنبلوت أمبالا تلتكليزا ميونغوني مهايو جاز له إتيانها أتكوى أنا روسيوة كمويندية مكواكي نكمويندية. نا هاي مambo أمبالا ميتاجا الشيخ الألباني أميتاجا سيعة وكبينيشا وبانا وشريعة لكن سيو على اتفاق العلماء. سيكون بمعلماء ووتي wameafikiana kwamba mwanamke akishaosha mfano sehemu ambayo imetoka damu mume anaruhusiwa kumuingilia au mfano atawadhi tu mume anaruhusiwa kumuingilia kauli ambayo ni maulama wengi wameelekea kwa kauli hiyo ni antaghtasila ni yule mwanamke aoge lakini kwa kubainisha sia fil islam ya kwamba ziko baadhi aqwali za maulama kwamba bimujarradi antaghsila mawdi addam au bimujaradi antagasila farjaha kwa tu mwanamke kuosha farji yake au tupu yake inarusiwa mume wake kumuingilia na hapa kuna jambo ambalo inafaa kulibainisha na hizi tasjil kad tasul ila nisa wala shak zitawafikia wanawake wala shak ni kwamba almarat la tagtasil bimujaradi inkitai dam أو لا تغتسل لأنها طهرت من دمها مونامك هاوغي kwa sababu damu yake imekatika akadhani mwanamke kwamba idha kanat haidha ikiwa mwanamke yuko na haidh la tagtasil kwamba yule mwanamke haogi kwa hiyo ikawa mwanamke mathalan haidh imechukua muda wa siku 5 au siku 6 au 7 ikawa mwanamke anamaliza hiyo siku 7 bila kuoga kwa kudhani ya kwamba ipo muda atakuja kuoga idha nkata adam au kwa sababu sasa hivi siwezi nikakutana na mume wangu kwa hiyo nitakuja kuoga wakati ambapo damu imekatika hiyo ni fikra ambayo si sahiha bal alayha an taghtasil adatan ni haqina ni mwanamke aoge adatan iwe ni kama kawaida alivyokuwa anaoga imani yaumiyan au marat fil yawm wadhalik na hiyo ni kwa sababu hifdhu linafsiha kwa kuhifadhi mwenyewe nafsi yake na mwili wake walisihati badania na kwa usafi wa mwili wake wa aidan li itahati alfursa li zawjiha an yubashirha ili yule mwanamke ampatie fursa mume wake ili aweze kukutana naye na kustarehe naye basi tu ni kwamba hata muingilia katika ile sehemu ambapo damu inatoka lakini lama kana jaizan lahu an yubashirha ilipokuwa inafaa mwanamume yule kukutana na mke wake na kucheza naye basi ndio ikawa pia inafaa mwanamke awe anaoga anajisafisha lizaujiha kwa ajili ya mume wake hadha amru alawwal jambo jingine ambalo ni muhimu pia watu pia kulijua ni kwamba hii fursa ambayo mwanamume anapawa kwamba anaruhusiwa kukutana na mke wake wakati akiwa yuko katika hali ambayo ya haidh pia ni lazima mume atambue kwamba kuna kumiliki nafsi yake kwa sababu ile mulaaba na mudaaba na mubashara ambayo atakuwa anafanya yawezekana zile hisia na shawa zikaweza kumghilibu zikamshinda na si kwamba zikamshinda yeye mume tu peke yake labda mume akazidiwa bali yawezekana pia mke akaweza kuzidiwa sasa ikiwa mume ndiye ambaye anazidiwa lazima pia ayatarifa bihisiyati zawji au zawji lazima pia mke atambue hisia za mume pia mume atambue hisia za mke ya kwamba yawezekana hisia za mke zikamzidi na zikimzidi mke akamkaba kwa mume wake kwa yajue ni hatari atakuwa amejiandalia ima amuache mke akiwa analamika na huko analia au amuingize chuki ya kwamba hatokubali kukutana naye kwa njia yote madamu atakuwa katika hali ambayo ni haidh kwa hiyo na hii mubashara pia yambaghi
أن يكون له حدود إيوه بيانا نمipaka yake na حدود kwa kutambua hisia za mwenza kila aljanibain kila pande mbili kwa mke na mume. قال تعالى فإذا تطهرنا نا wanawake wakitahirika fatuhunna basi waendeni min haithu amarakum Allah kulingana na vile ambavyo Allah tabaraka taala amekuamrisheni. Inna Allah yuhibbu at-tawabin, hakika Allah anawapenda waja wake ambao ni wenye kutubia. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda waja wake ambao ni wenye kupenda tahara. Allah tabaraka taala katika aya hii katanguliza at-tawabin kwa sababu katika haya masala ya alaka ya haidh na mwanamke na mume wake kuko mtihani wa wengi ambao wanaingia katika kufanya tendo la ndoa na wake zao hali ya kuwa katika haidh. Na kwa nukta ambayo tumeizungumzia katika kikao ambacho kimetangulia kwamba mwanamume akimwendea mke wake katika hali ambayo iko na haidh, ikiwa ni mwanzo wa damu anatoa dinar kamil, dinar ambayo ni kamil. Kama itakuwa ni akhir, kama itakuwa ni mwisho, atatoa nisfi dinar ambayo ni nusu ya dinar. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wako wanaume nani wengi ambao wanazidiwa wakakuta wamekutana na wamewaingilia wake zao wakiwa katika hali ambayo ni ya haidh. Jambo jingine ambalo ni alaka ya lugha, na hii nitaacha ni majal kwa watu ambao wanashughulika na lugha, ni katika hili neno jaza lahu watuha, ataruhusiwa watuha. Kwa hakika katika neno watu katika lugha ya Kiarabu ukiliangalia utaona ni neno ambalo halina maana ya huruma, kwa sababu asili ya watu ina maana ya kukanyaga. Sahihi? Kukanyaga kwa kutumia mguu, na ndio asili ya watu. Uwezi ukatumia watu biyadai, eh? Mkono haufanyi neno watu. Kwa hiyo watu inamaanisha miguu. Kwa mfano watahu biqadami au biqadamai, ikiwa inamaanisha kwamba ili jambo ni jambo ambalo linahitaji kutumia nguvu. Na ukiangalia mukarana wa neno watahu au watahu au wataha, utaangalia inahusiana na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia tendo la ndoa, akasema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha. Na linaungana neno jahadaha. Jahada lina maana ya aljuhud, na juhudi lina maana ya nguvu. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwamba kwa janibi ya lugha tendo la ndoa ni tendo ambalo halihitaji mchezo. Taip? Kwa hiyo tutawaachia wengine ambao watakuwa na nafasi za kutoa maelezo ambao watakuwa hawana mipaka yao, lakini tutaraji hapa mtazamaji atakuwa amefahamu makusudia ya kuzungumzia hiyo nukta. An-nukta athamina ashara, nukta ya 18, jawazul azli, jawaz al-azli, rukhsa ya azli. Na azli katika lugha ya Kiarab ni ina maana ya kujitenga. Fasli wa inqitaa, kujitenga. Ikiwa ina maana ya kwamba mwanamume wakati anakuwa anafanya tendo la ndoa na mke wake, kuna time ambapo anakuwa anakuja kutoa manii, kuja kutoa maji yake, ambapo ni manii, anaruhusiwa muda mwingine kwa sababu minal asbab yale maji aweze kuyatoa na yamwage nje. Na hili pia ni jambo ambalo pia litakuja kuonyesha uhusiano wa nguvu ambazo alikuwa anatumia mwanzo, ya kwamba wengi wanashindwa katika jambo hilo. Ni wengi ambao wanashindwa kuweza kujikontrol, kujimiliki katika kutoa kiungo chake kwa mwanamke, tupi yake kwa mwanamke, na kuweza kumwaga yale maji nje. Ni jambo ambalo linakuwa liko na suuba na uzito wake. Lakini hadha albabu wasi, huu ni mlango ambao ni mpana, kwamba bimujaradi ma yakunu rajul yatamatta bi zawji, wakati ambapo mwanamume anakuwa na starehe na mke wake, yawezekana akatumia njia yoyote ambayo itakuwa ina maana ya azli, itakuwa ina maana ya azli. Mfano kaanye sharika zauja, kama mfano mwanamke kushirikiana na mume wake katika kuwa ni sababu ya yale maji kuwa nje, kwa njia yote ambayo itakuwa njia ambayo inawezekana. Na hapa siwezi nikaeleza kwa upana, lakini fa ahlud dar a'lam bi abwabiha.
watu wa wenye nyumba ndio wanajua milango yake ya nyumba ikoje. Taib. Na kama wanavyosema watu wa Madina ndio wanajua mji wake. Kwa hiyo wale ambao wameoa na wanajua thamani ya tendo la ndoa, wanajua ni kwa hali ipi ambayo itaweza kutimia azli. Iwe na maana ya azli ambayo ni kumwaga nje. Kwa hiyo kwa njia yote ambayo atakuwa anatumia ambayo itakuwa na maana kama hiyo, itakuwa ni jaiz shar'an. Wayajuzu lahu an ya'zil anha ma'ahu. Na inaruhusiwa mwanamume kutoa maji yake kwa mwanamke akayaweka nje. An Jabir, kwa hadithi iliyotoka Jabir radiyallahu anhu, qal kunna na'zilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sisi tulikuwa tunafanya azli katika ahadi na maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabalagha dhalika nabiyallahi sallallahu alayhi wasallam falam yanhana. Na habari hiyo ikamfikia mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yanhana, na hakutuzuia tendo hilo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Imam al-Bukhari na Muslim. An-nuqta at-tasi'ashara, nuqta ya 19. Walakin al-awla tarku al-azli. Walakin al-awla tarku al-azli. Lakini ni bora tarku al-azli, kuacha kufanya azli au kuacha kumwaga maji nje. Li umur, kwa mambo yafuatayo. Al-awwal, jambo la kwanza, anna fi idkhal dararin ala al-mar'a. Anna fi idkhala dararin ala al-mar'a. Kwamba katika tendo la azli, tendo la kumwaga maji nje, darar, kuna madhara, ni kuingiza madhara ala al-mar'a kwa mwanamke. Lima fihi min tafwiti ladhatiha, kwa sababu tendo hilo linamkosesha mwanamke ladha yake. Wa ladhatu al-mar'a taktamil bi shu'uri dukhul al-ma' fiha. Na mwanamke ladha yake inatimia bi shu'ur, kwa kuhisi ya kwamba yale maji yameingia ndani. Kwa hiyo wakati akihisi ya kwamba maji yameingia ndani, ndipo ile ladha yake inakuwa imekamilika. Ikiwa ina maana ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa anafanya tendo la wat'i, ambayo tumelitafsiri wat'i kwa maana ya kukanyaga, sahib, ina maana anakuwa amefanya kazi ya kukanyaga, alafu baada ya kukanyaga tena akaondoka bila kupoza ile kazi ya maumivu ambayo alikuwa amempatia mwanamke. Kwa hiyo asili ya inzal, ya kutoa maji kwa mwanamme, ni yale maji yawe pia yanapoza yale maumivu ambayo kad tahisu biha almar'a, huenda mwanamke akaweza kuhisi alam katika tendo la mubashara au tendo la ndoa. Kwa yale maji yanakuwa yanapoza yale maumivu, na kwa kuwa yale maji hayakupatikana sehemu ile ya maumivu, ina maana yawezekana ikasababisha jarahat na alam katika rahimi almar'a au katika qahar alfarj, katika ile eneo la tupu ya mwanamke. فإن وافقت عليه ففيه ما يأتي. Ikiwa yule mwanamke atakubali, yani wafakat ala al-azl, ikiwa mwanamke amekubali kwamba la baasa i'zil, hebu fanya azl. Ikiwa mwanamke atakubali, ina maana fafihi ma yati, ina maana kuna kosa namba 2 ambalo litafuata. Wa huwa annahu yufawitu ba'd maqasid an-nikah, ya kwamba hiyo azli inapelekea na kukosesha maqasid an-nikah, makosa ambayo ni ya ndoa. Wa huwa takthiru nasli ummati Muhammad, nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni kukithirisha na kuzidisha kizazi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika qawlu sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tazawwaju al-waduda al-walud. Tazawwaju al-waduda al-walud, zidisheni, yani oweni al-waduda, wanawake ambao ni wapenzi na ambao wanajua kupenda, al-walud, wanawake ambao wanazaa na wanapenda kuzaa. Fa inni mukathirum bikum, hakika mimi nitajigamba kwa wingi wenu siku ya kiyama. Rawahu Abu Daud wa Nasai wa huwa sahih, na hii ni hadithi ambayo ni sahih. Na hapa kuna nukta nyingine ambayo katika nubdha al-miyassara haiko, na rajaan pia katika adabu zafafi haijazungumziwa, kwamba yawezekana mtu akatoa hoja nyingine akasema, lakini labda mke wangu mimi alikuwa na mimba, ndio maana nikaona nifanye azli.
Kwa hiyo sijafanya tafwid takthiri dhuria. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke yuko na mimba tayari aweza akapata mimba nyingine. Lazima mwanamme atambue ya kwamba yale maji ambayo anayatoa yakaingia katika mwanamke, yale maji pia ni sehemu katika afya ya mwanamke yule, na pia ni afya kwa yule mtoto ambaye yuko katika tumbo lake. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni miongoni mwa umuhimu sana kwa nasiha pia za atiba na maulama ijmalan, ya kwamba umeimiza mwanamke akiwa ni mjamzito akutane na mme wake katika tendo la ndoa, kwa sababu hii inakuwa ni mfano wa mtu ambaye ni mkulima. Kwa sababu Allah ameshasema nisaukum harthu lakum fatu harthakum annashitum. Na mtu akiwa ni mkulima, akiwa amepanda, huwa anahitaji aweze kufanya kitu inaitwa unyunyizaji au irrigation. Kwa hiyo amalul jimaa wa mwanamke akiwa na mimba ni sehemu katika kumtengenezea afya, na mtoto ambaye anazaliwa awe amekamilika katika afya yake. Na hadha amrun, kama mtu ambaye anaweza kahitaji ziada, yawezekana akafanya ziara kwa madaktari, akawauliza wakamueleza kuna faida zipi za kufanya tendo la ndoa na mwanamke akiwa na mimba. Kwa hiyo mwanamume akifanya azli wakati mke wake ana mimba, labda akasema nafanya azli kwa sababu mke ana mimba, pia anamkosesha mwanamke afya kwa hii afya yake ambayo iko nayo, na pia anamkosesha mtoto vitamin ambayo mtoto alikuwa anahitaji iweze kupatikana kupitia lile shamba ambalo yeye mtoto ni kama mbegu ambayo amepandwa katika shamba hilo. Kwa shamba likikosa afya, bila shaka na mazao ndiyo ambayo yatakuja kutokea yakiwa ni madhaifu. Naam. Anukta al-20, nukta ya 20, ma yanwiyani bin nikah. Ni jambo lipi ambalo watu wanafaa kulinuia bin nikah wakati wanaoa? Indama yatazawaj al-rajul. Indama yatazawaj al-rajul, wakati mwanamume anapoa, au indama tunkah al-mar'a, wakati mwanamke anapolewa. Wa yajuz pia katika lugha ya Kiarabu kisema indama tatazawaj almar'a au indama yatazawaj arrajul, wakati mwanamume anaoa, wakati mwanamke anaolewa, lazim kuna jambo alikusudia. Na kama haja alikusudia hilo, basi itakuwa ni amal bahimia, itakuwa ni matendo amboni ya unyama. Anasema wayambaghi lahuma an yanwiya binikahihima ifafa nafsayhima. Na inafaa na inahitajika mume na mke wakati wanaoa wanaolewa, ayanuia wanuie binikahima kwa ndoa yao, ifafa nafsihima kuhifadhi nafsi zao, wa ihsanahuma min alwuqu'i fi ma harrama Allahu alayhima, na kuzilinda na kuzikinga kutoingia katika yale ambayo Allah tabaraka taala ameharamisha kwao. Fa inna utuktabu mubadhaatuhuma sadaqatan lahumā, na watambue ya kwamba lile tendo la ndoa ambalo wanalitenda linaandikwa kwao kwamba ni tendo la thawabu. Kwa hiyo wanapata sadaqa na wanapata thawabu kwa hilo tendo. Li hadithi Abi Dharr, wa hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu anna nasan min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam qalu, kwamba baadhi ya watu katika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam qalu, walisema linabi sallallahu alayhi wasallam, ya rasulullah, ewe mtume wa Allah, dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur, dhahaba ahlu ad-duthur, wameondoka, wametangulia, wametupita, ahlu ad-duthur, watu wenye utajiri, bil ujuri, na ujira mkubwa, watu wenye mali wametangulia na ujira mkubwa kabisa. Kwa sababu gani? Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na wanatoa sadaka katika mali zao za ziada. Maana ya maneno haya ni kwamba haulai ahlud duthur alaghnia la yatasaddaquna bi asli mali, hawatoi sadaka katika ile asili ya mali yao, bali wanatoa sadaka katika mali zao za ziada, katika faida zao, mapato ya ziada, lakini zile mali zao za asili zinabaki. Qal Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna, je hamjui kwamba Allah tabaraka taala amewakupatieni nyinyi ma tasaddaquna,
vile ambavyo mtatoa sadaka. Na katika hii hadithi kuna alamatu listifamu wa alamatu taajub, ya kwamba kwani hamjui? Inna bikulli tasbihatin sadaka, hakika kwa kila tasbiha sadakatan, ni sadaka. Wabikulli takbiratin sadakatan, na kila takbira ambayo mtu anaitoa sadakatan. Wabikulli tahlilatin sadakatan, na kila tahlil ni sadaka. Wabikulli tahmidatin sadaka, na kila tahmid ni sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadakatan, na pia wa amrun bil ma'rufi sadakatun, na pia kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahayun an munkarin sadaqatun, na pia kukataza maovu ni sadaqa. Wa fi budu'i ahadikum sadaqa, na pia wa fi budu'i ahadikum sadaqa, na katika kufanya tendo la ndoa na katika kuingiliana kwa mmoja wenu na mke wake ni sadaqa. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, hivi mmoja wetu yawezekana akafuata shahawa zake, aende kwa mambo ya starehe zake, shahawa zake, alafu apate ujira? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, araaitum law wadaha fi haram, je, mwaonaje lau mtu huyu angeweka hiyo tupu yake katika na shahawa zake katika mambo ambayo ni haram, law wadaha fi haram, akana alaihi fiha wizrun, je, mtu huyu angepata madhambi kwa kwenda na kutumia tupu yake katika mambo ya haram? Qalu bala, masaba akasema, ndivyo ilivyo. Qal, Mtume akasema, fakadhalika idha wadaha fil halal, na pia hivyo akiweka tupu yake na akaitumia katika jambo ambalo la halali, kana lahu fiha ajr, ilo jambo linampatia ujira. Na hii hadithi yatoshea ya kwamba al-amrul jaiz, al-amrul halal, yuthabu alayhi, jambo ambalo la halal pia lina thawabu. Idha kusida bidhalika talabi thawabu wal ajr, wakati likikusudiwa thawabu na ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na katika nukta hii ndio nukta ambayo tutamalizia na fungu dogo katika kikao chetu cha leo. Wadhakara aidan sadaqatan sadaqatan thumma qala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo hayo yote akasema, sadaqatan sadaqatan, hizo zote ni sadaqa, hizo zote ni sadaqa, hizo zote ni sadaqa. Thumma qala, kisha akasema, wayujzi min hadha kullihi rak'ata adh-dhuha, na hayo mambo yote ambayo tumeyataja sadaqatan sadaqatan sadaqa yanatoshelezwa na raka mbili za salat adh-dhuha, sunnat adh-dhuha, rak'atay adh-dhuha. Rawahu Muslim, hadithi imepokea Imam Muslim. Na tasbiha ni kusema subhanallah, takbira ni kusema Allahu akbar, tahalila ni kusema la ilaha illa Allah, tahmida ni kusema alhamdulillah, amru bima'ruf wa nahyu an munkar, hiyo inakusanya hayo yote. Kwa sababu dini yote iko ndani ya amru bima'ruf na nahi anil munkar. Alafu wabudhu ahadikum sadaqa, ni starehe ya mtu, lakini yambaghi an yaqsuda wara'ahu as-sadaqa. Kwa hiyo ahibba fillah, jama'at al-mushahidin lihadha al-barnamij, wa leo tutatawakaf katika hii makta, na wakati tukikutana tutakuja kuendelea na nukta ambazo zinaendelea, ambayo nukta nasema ma yufalu au ma yafalu sabihata binaihi, ni mambo yapi ambayo mtu atayatenda ile asubuhi ambayo amekutana na mke wake jana, mke wake ambaye ni biharusi, asubuhi yake atakuja kufanya jambo lipi? Eyo, qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.